na ni siku ya Jumatatu Blue Monday. Tunaanza wiki upya. Sawa, maana nikaisi nisije nimesahau. Niko sawa? Uko sawa. Karibu sana msikilizaji kutoka pande zozote zile ambazo upo jioni hii hapa. Twende sanjari mpaka majira saa 1 za jioni ambapo sisi tutakuwa tunafikia tamati hapa na kukusanya ama kukunja jamvi letu ambalo tumelikunjua hivi sasa, ikiwa ni saa 11 hii mpaka majira ya saa 1 ndio ambapo tutakunja jamvi letu na kunyanyuka kwenye studio hizi za Big Bros kwa siku hii ya leo. Kwa muda huu wa masaa mawili na imani tumekuja hapa kukusogezea yale tulikuwa tumeweza kukuandalia kwa kina zaidi, na kama ilivyo Big Bros na kama ilivyo Jamvini kuweza kuangazia habari kutoka sehemu mbalimbali na kuzileta hapa kwenye meza ya matangazo na moja kwa moja kuweza kushare na wewe msikilizaji ambaye uko pembezoni mwa radio hivi sasa, na ukiwa umejiandaa vya kutosha kuweza kusikiliza habari zile tulizokuwa tumekuandalia hii leo. Kuna mengi ambayo yapo na ambayo yameweza kutokea kwa siku husika hii ya leo, lakini moja ya habari ambayo imekuwa imezagaa sana kwenye vichwa vya habari na kwenye mitandao ya kijamii pia ni kuhusiana na wananchi kuweza kumrushia viatu rais wa Kenya Ruto, ambaye yupo jukwani anazungumza na wananchi, alafu wananchi alikuwa njiani yaani kwenye pita zake akaona simame kwanza wasalimie wananchi, akakuta wananchi wametibuka. Unajua Kenya ndo kwa sasa wamekuwa watu pekee ambao wanaweza kutoa ama kuwasilisha madukuduku yao live, tena kwa vitendo, bila ya woga. Bila ya woga. Maana kuna ile kuwasilisha madukuduku sio kwa vitendo, yaani unawasilisha kwa maneno kwamba umetulia, rais bwana nchi imemshinda hivi na hivi, lakini kuwasilisha kwa vitendo hauwezi, lakini wananungunikia moyoni. Lakini Kenya wao wanawasilisha kwa vitendo, na Kenya bwana wamekuwa kama vile yaani kama tuseme kwa kibongobongo, labda tuseme msanii labda Zuchu na wananchi wa Mbeya. Yaani akikaa jukwani lolote linaweza kutokea kwa muda wowote. Sipotupia na makopo basi atashushwa na maneno. Ndio ndipo ambapo na Rais Ruto kiufupi ni rais ambaye anapitia changamoto kubwa sana na wananchi wake wa nchini kwake. Manake hii sio mara ya kwanza wananchi kuweza kwenda naye tofauti, au wananchi kwenda naye tofauti. Yaani ishakuwa kama vile kawaida kwa upande wake. Akizungumza hilo na shida akizungumza shida hawamtaki, au walichokuwa wanakiongea pale yani kiufupi yani hawamuelewi. Aachie madaraka. Yani wanataka achie madaraka. Yani hawampendi. Ndio wangakwambia kwamba wao wanaweza kuwasilisha kwa vitendo kile wanachokizungumza au kile kinachowajia kwenye fikra zao. Tofauti na sisi huko kwetu, kama na nchi zingine unaweza ukasema tu rais fulani hivi na hivi, lakini kuwasilisha kwa vitendo direct kwa hiyo rais inakuwa bado tujafikia level hiyo, sababu unajua ni ujasiri wa kipekee kwamba yani rais ndio huyo hapo anahutubia hapo, au rais huyo anazungumza hapo na wananchi, yani unaanza unainama chini kwanza, unaunyanyua mguu wako, unavua kiatu, unanyanyuka, unajitega na unakirusha kwa rais. Jua sio jambo jepesi. Inataka moyo pia. Inataka moyo na ujasiri pia. Nimesikia watu wameshikwa kadhaa, na sio 3 au 5 ambao wanashukiwa. Na baada ya tukio lile aliondolewa. Aliondolewa haraka iwezekanavyo. Na maaskari kuzunguka eneo lile. Msikilizaji, bakia na sisi hapa ndani ya Jamvini la Big Bros Radio mpaka majira saa 1 za jioni ambapo tutakuwa tumefikia tamati. Na mengi ya kukujuza, usiondoke pembezoni mwa radio.